Hizi ni ofisi mpya za magereza mkoa wa Katavi. Kimsingi, ofisi hizi zilizojengwa katika mkoa huo mpya ni matokeo ya juhudi binafsi kwa kushirikiana na uongozi wa jeshi. Na huu ni ushahidi tosha kuwa kama Katavi imewezekana, basi na mikoa mingine kuwa na ofisi nzuri za namna hii inawezekana. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.